mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa. Walikuwa wanataka ku withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata GNC wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama GNC kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda ifanye mambo yenyewe unaona ikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado. Lakini unachukua hatua nyingine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya wazingishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana. Kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Najua nimesikia watu wengi wakinikashivu. Oh, mwingine alikuwa naona mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa kuja uchome hii nyumba ya Sudi, ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu shwali pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu atile club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220. 220 inamaanisha kama mtu wako na watoto watatu ama watano. Hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unavuru utanikata mkono. Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea.